One thing I want to confess is that we as a church, we have fallen. Had we given God what he deserves and stopped dining on the tables with the fallen angels, you know what I mean? God shall glorify Kenya. Had we gone back to the blueprint, where is the place of worship? I like it when the vice president asks the question, where did the rain start beating us? The rains began beating us at the place where we took worship of God for granted, where we accepted offerings and sacrifices offered to the gods. The rain started beating us when the presence of the Lord left the house of God, when we stopped rebuking sin, when we started preaching about prosperity, which is okay, yes, fine, but we left the blueprint of the true humanity, when we left the children of the poor to die in poverty, in sicknesses and diseases, with the common challenges that we could solve. Come brethren, I speak to you as an individual. I speak to you as a couple, as a family, as a church, and as a nation. Let's come back to the place of worship and embark on the major responsibility that I would call the reason for existence. He has created us so that we can worship him. Wacha ushuhuda unatoleanga watu ati ninashukuru Mungu ananilindanga bure. Mungu hajawahi linda mwanadamu yeyote bure. Kama Mungu amekupatia maisha ni kwa sababu anataka umuabudu. Makayanda, Isaiah chapter 40, Biblia inasema ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekuokoa kutoka katika utumwa wa Farao, ndipo uje uniabudu. Na anasema katika maandiko, basi na wanyama wa porini wanisifu na kulitukuza jina langu, kwa sababu nimewapa malisho ya majani mabichi pamoja na maji ya kukunywa hata katika jangwa. Lakini kwa hawa viumbe walio hai, binadamu mimi na wewe, basi na Mungu anasema nimewafanya hawa wanipe ibada. Kama kuna kazi unatafuta, mpatie Bwana ibada. Kama kuna uponyaji unatafuta, mpe Bwana ibada. Kama kuna afya unatafuta, mpatie Bwana ibada. Baadhi yenu Mungu amewainua, lakini changamoto mnapata katika kazi zenu zinatokana na swala ya kwamba mmeacha kumpatia Bwana ibada. Ile commitment ulikuanga nayo katika program ya Mungu imekufa na kuondoka. Ndio kwa sababu maisha yako imejaa kungangana, umeanza kupoteza favor hata katika mahali pako pa kazi. Somebody, the God is calling you to come back to the place of worship. I call upon the leaders of this nation to come back to the place of worship. Pastors, come back to the place of worship. Apostles, come back to the place of worship. The church is the foundation of the land. The church is the foundation of the city. Come back to the foundation. Let us correct the foundation through repentance and holiness, through true worship. Bwana nasema katika Yohana 4, sasa majira yamefika, hawataabudu Yerusalemu, hawataabudu katika milima, wataabudu katika roho na kweli. Bwana ako katika biashara kumtafuta mtu atakaye mwabudu katika roho na kweli. Mtu wapo ulipo, sahau hali yako, angalau upate kumwabudu Bwana. Bwana anatafuta wanaume wasomi, anatafuta malawyers, anatafuta madaktari, anatafuta mahakimu, anatafuta maprofessors, anatafuta maraisi, anatafuta wanasiasa, anatafuta members of parliament, governors, ambao wanaweza sahau uzuri wa suti zao, wakalala kwa floor kuliabudu jina la Mungu muumbaji wa mbingu na nchi aliyewapa maisha. Narudia tena, Bwana amekupa uhai, umuabudu. Worship the Lord. The only way to sustain the miracles of God in your life, it is through worship. Worship. Worship.
prayed so hard that God gives you a car. Ushafunguliwa mlango ya gari umepata, lakini umekata kumwabudu Bwana. Ndio maana changamoto za hapa na pale zimekupata. And very soon unaenda kuleuza hilo gari ukifikiria unaenda kutatua changamoto zako, lakini ndivyo linavyokuondokea. Somebody, the only way to sustain the miracles of God in your life, it is when you establish the relationship between you, yourself and God through worship. Maandiko yanasema, na wakati Lea alipozaa Lawi akaona hajasikika, akaona Yakobo hajampenda. Maandiko yanasema akamzaa Juda, akaamua, I will not follow up on what people are running after. I'm not going to follow up on the love of Jacob. Instead, I'm going to worship God. Maandiko yanasema alipoanza kumwabudu Bwana, mbingu zikafunguka. Mungu akaona na kuangalia, akaona ya kwamba Lea anachukiwa. Mungu akaamua kumbariki. Angalau ungemwabudu Bwana, Bwana angaondoa hayo magonjwa ya kujirudia rudia katika familia yako. Angalau ungemwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu angaondoa vifo vya mapema katika maisha yako. Umeombewa sana dada, umeombewa sana ndugu, umeendea nyota mara mingi, lakini bado hakuna mabadiliko katika maisha yako. Roho wa Bwana ninenea katika anka ya kiroho, and it is very clear in my spirit, nikwambia rejea katika mahala pa ibada. Mpe Bwana sifa na ibada katika kinywa chako. Anarekebisha hiyo ndoa, anarekebisha maisha ya watoto wako ambao wanazalia kwa nyumba, anarekebisha hatua za miguu yako na kuziongoza, anarekebisha kazi ya mikono yako, anarekebisha maisha ya hao watoto ambao wamezaliwa chini ya laana kwa sababu ya mafarakano kati yako na mume wako. Mwabudu Bwana. Worship, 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 worship the Lord, worship, worship the Lord, worship, worship the Lord, worship. Kuna watu milango ya kazi inafunguka kwa sababu ya ibada yao kwa Bwana. Kuna watu promotion inapatikana kwa sababu ya ibada yao kwa Bwana. Kuna watu magonjwa ya ukimwi inakauka katika mili yao kwa sababu umeegesha gari lako kando ya barabara na ukamwabudu Bwana. Kuna mtu anapona saratani ya throat kwa sababu ya ibada yako ndani mwa moyo wako na kwa hicho kinywa, katika hicho kitanda cha ugonjwa. Kuna mtu anafunguliwa njia za uzazi ambazo zilikuwa zimefungwa na wachawi na waganga, na daktari alisema ya kwamba hawezi ukasaidika, lakini ibada yako ikukomboe, ibada yako ikukomboe, ibada yako ikukomboe, ibada yako kwa magoti yako ikukomboe, ibada yako kwa kinywa chako ikukomboe. Sadaka zako zinene kwa niaba yako, dhabihu zako zikutetee. Makabazeke bakata, tetewa na Mungu, tetewa na Mungu. Naona taifa la Kenya linapona kwa sababu kuna wachungaji wananyenyekea na kutubu dhambi na makosa yao na kumpa Bwana ibada anayopaswa. Worship him wherever you are. Acha ugavana kando, lala chini kwa floor, mwabudu Bwana. Wacha umember of parliament, umember of parliament inapitanga na wakati, lala chini, mwabudu Bwana. Wachana na UMCA wako, kuna wengine walikutangulia, badala yake piga magoti yako hapo kando ya kiti upate kumwabudu Bwana. Wachana na uraisi wako, kuna wengine wametangulia, wameenda, walitembea katika mamlaka na nguvu kubwa kwa hata zako, lakini ndugu yangu, dada yangu, epika magoti yako hapo State House, pata kumwabudu Bwana. Kenya imejulikana kwa sababu ya ibada. Kenya imejulikana kwa sababu ya ibada. Kenya imejulikana kwa sababu ya ibada. Taifa la Kenya linapona kupitia kwa ibada. Worship the Lord, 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 worship, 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 worship. Men in the house, worship. Women in the house, worship.
Shepherds, worship. Worship. My wife, worship. Worship. Our children, worship. Worship. Praise and worship, worship. Worship. He's willing to heal you. He's willing to correct. He's willing to shape your life. He's willing to reunite you. He's willing to heal that relationship. He's willing to correct that foundation. He's willing to shape that life. Wash, wash, wash. Unico, unico,
Hold your neighbor's hand wherever you are and give worship to God as a family. We call it the corporate worship. Hold your neighbor's hand wherever you are. Worship the Lord. Hebrews 10:25. Do not avoid the gathering together of the saints, as is the custom of those who have already fallen. Tafuta jirani, mshike mkono, abudu Mungu. Mpatie Bwana corporate worship. Mpatie ibada ya ushirika kama taifa la Kenya, kama familia, kama ushirika. Shika yeye mkono, mpatie ibada hiyo ya ushirika. Inawakilisha ndoa, inawakilisha mahusiano, inawakilisha familia. Mnapomwabudu Bwana katika ushirika, kanisa linapona. Mnapomwabudu Bwana katika ushirika, ndoa zinapona. Mnapomwabudu Bwana katika ushirika, familia zinapatana. Mnapomwabudu Bwana katika ushirika, taifa la Kenya linapona. Mnapomwabudu Bwana katika ushirika, mahala pa kazi panapona. Kampuni zinapona, kazi ya Bwana inapona, kazi inapona, kazi ya mikono yako inafufuka. Watoto wetu wanafufuka kwa jina la Yesu. Worship now. Revelation of healing and transformation.
Thank you, Lord, for showing your face again upon the land of Kenya, for love, for mercies, for prosperity, for defense, for reconciliation, for cohesion. Thank you, Lord, for what you are able to do. Therefore, Jehovah, in agreement with the men of God on this altar, in the presence of the members of this family, as the body of Christ and as many witnesses, I anoint Kenya tonight from the point of faith on the mountain of the Lord and declare peace, Kenya. By this anointing, the yoke is broken. The yoke is broken. The yoke is broken. The objectives of the enemy shall not be achieved. No more bloodshed. No more bloodshed. Vilio vinavyosikika vya wamama katika anka ya kiroho kuhusu damu ambayo imemwagika na damu inayopaswa kumwagika tena. Lord, I stop it. Praise in Kenya. Favor in Kenya. Reconciliation. Unity. Cohesion. Oneness. Prosperity. Fungua milango ya kazi. Asante Bwana kwa kusamehe hata viongozi. Asante Bwana, even as this is a learning experience to every leader who may come in the house. Thank you, Lord, even for our youths. Heal them, O God. The generation Z, I call them the children of God. Bwana unasema watoto wote ni baraka itokayo kwa Mungu. Unatupatia watoto kama ishara ya kwamba umebariki ndoa zetu. Na inua mikono yangu kama mzazi juu ya watoto wetu, the so-called the Gen Z's. I bless them. Heal them. Wengine walitumika vibaya, Baba wasamehe. Na vunja laana yoyote juu ya maisha yao. Na kuomba Bwana wa rehema, waonyeshe mkono wako wa rehema. Baba watukuze tena, warudishe tena katika utimamu. Heri yako itawale maisha yao. Baraka zako ziongoze hatua za miguu yao. Fungua milango ya kazi hata kwa ajili ya wote. Wengine wanatoka university hawana kazi, Bwana angusha kwa mafuta haya. Angusha roho wa corruption. Roho wa corruption anguke kwa jina la Yesu. Wakati wowote Bwana tunapokupa ibada kama kanisa, na roho wa corruption akufe. Wakati wowote tunapokupa ibada, ufisadi uangamie. Tunapokupa ibada, fungua milango kwa ajili ya watoto wetu ndani mwa polytechnics, ndani mwa colleges, ndani mwa universities, tertiary institutions. Fungua milango ya kazi katika jina la Yesu. Wengine wako hapa wana kazi, na wabariki Bwana. Umesema kwa neno lako baraka za Mungu zinatajirisha na haziambatani na machungu. Tuondoe uchungu wote katika watoto wetu. Gen Z's, they are the children of God. God bless you. Thank you for hearing. Ema umetenda ndani ya maisha yangu. Sijui ni kulinganishe na nani Baba. Tumaini la karibu ni wewe Baba, kimbilio langu lote, ngao langu itapopatwa na tatizo, magonjwa na mateso.